Yaende kwanza hiyo ya kusokota hiyo. Ah, kibaita haja kuachia. Ah, si anatumia nani? Anataka afanye hivi. Kwa kumbe kwa vitu vingi tu mtu anaweza kaja navyo. Mi kama nguo. Ni nguo niko na hofia kwamba huko na ruhusu kweli. Kuna watu kama wenzenu baba waliletanga mfuko. Gunia imejaa kama mahindi. Kumbe ni nguo. Wakatuletea sasa tukapangana kugawiwa tu. Hapo safi tukapona. Tunatumia bawa ndoni hii inaitwa pa.